إنما الأعمال بالنيات ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله إنها وصية الله في الأولين والآخرين قال عز من قائل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله إخوة الإيمان katika mwaka wa sita kabla ya hijra ya mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina, mwaka wa sita kabla ya hijra, ambao ni sawa na mwaka wa saba baada ya kutimilizwa mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja bwana mmoja mpaka kuingia katika mji wa Makka, jina lake akiitwa At-Tufail bin Amru Ad-Dawsi. Huyo bwana alikuwa mushrik, atoka katika kabila la Daus, ambalo ni tumbo katika matumbo ya Al-Azd. Alifunga safari kutoka huko kwao akaja paka mji wa Makka. Mji wa Makka wakati ule bado katika utawala wa mushrikina, ibada za shirki na masanamu na maovu ya jahilia yote ambayo yalikuwa yanafanywa wakati ule, ndipo wakati ambao bwana huyu aliingia Makka katika zile safari zake za kuja mji wa Makka na kufanya ibada zao za watu wa jahiliya walikuwa wakizifanya katika Masjid al-Haram. At-Tufail bin Amr ad-Dawsi alipoingia katika mji wa Makka, Makureishi walimtambua kwa sababu ni mtu alikuwa anajulikana, ni mtu alikuwa ana hadhi, ana cheo katika kabila lake. Quraishi walipojua kwamba huyo ndiye At-Tufail bin Amr ameingia Makka, wakamvuta kando, wakamwambia ya Tufail, ewe Tufail, innaka qadimta ilaina, wewe leo umeingia kwetu hapa Makka, wa inna nuhadhiruka min hadha ar-rajul Muhammad, sisi tunakuhadharisha sana na huyu kijana, huyu bwana jina lake aitwa Muhammad. Innahu farraqa jam'ana, huyu bwana amekwisha kutawanya, amekwisha kugawanya umoja wetu. Washattata shamlana, na amekwisha kadhalika kutupiga mapande. Wa innahu yaqulu kalaman sihran, qawluhu sihr, na maneno yake huyu bwana akiyazungumza ni maneno ya uchawi, ni maneno kama maneno ya sihri, yanamteka mtu pale anaposikia maneno yake, basi anayabeba, anaamini yale anayoyasema bwana huyu. Faqad farraqa yaqulu kalaman
farraqa baina ar-rajuli wa abi. Huyu bwana ashasema maneno ambayo sasa hivi yamekwisha kumtenganisha mtu na babake. Wa farraqa baina ar-rajuli wa zawji, na maneno ambayo yamekwisha kumtenganisha mtu na mkewe. Wa farraqa baina ar-rajuli wa akhihi, na huyu bwana ashasema maneno ambayo yamekwisha kumtenganisha mtu na ndugu yake. Fa inna nakhsha alayka, kwa hivyo sisi tukuogopea ewe Tufail, an yusibaka ma asabana, yasije yakakufika nawe kadhalika yale ambayo sisi yametufika. Haya ndiyo mambo ambayo tuliomo nayo sasa hivi katika mji wetu wa Makka. Tuko katika balaa hii, hatuko katika umoja wetu kama tulivyokuwa pale mwanzo, tangu huyu kijana aje ambaye jina lake aitwa Muhammad bin Abdullah. Na katika mabaya aliyoyafanya ni kama haya ambayo tumekueleza ewe Tufail. Kwa hivyo tahadhari, nafanya bidii an la tasma'a minhu kalima, fanya bidii usisikie kutoka kwake neno hata moja. Asema Tufail bin Amr, kama walivyopokea wanazuoni wa siyar, wanazuoni wa tarajim, wanazuoni wa atarikh, kina Ibn Hisham katika Asaira Nabawiya, Ibn Hajar katika Alisaba, Ibn Ishaq katika tarikh, wanasema fama zalu bi, jamaa hawa wakawa wanaendelea kila nikielekea hivi wako na mimi, kila nikisongea mbele wako na mimi, nikirudi nyuma wako na mimi. Hatta wada'tu fi udhuni kursufan min qutnin, mpaka nikaamua kwamba sasa kulingana na haya mambo kwamba ni mazito nimeelezewa, basi mimi naona ni kweli afadhali niweke pamba katika masikio yangu ili nisiweze kusikia maneno ya huyo kijana atakayoyasema. Maana mbali na kutahadharishwa hatari yake na maneno yake kwamba ni kama ya uchawi yanamteka mtu anapoyasikia, wamenitahadharisha kadhalika nisisikie hata neno moja. Asema famadaitu, nikaelekea katika Masjid al-Haram pale nilipoazimia kwenda. Nilipoingia katika Masjid al-Haram nikaoneshwa kijana ndio huyo Muhammad bin Abdullah. Ikatokea kwamba Tufail bin Amr ad-Dawsi asema fawaqaftu bijanibihi, nikasimama ubavuni karibu na aliposimama Muhammad bin Abdullah. Faaba Allahu illa an yusmi'ani mimma qala, Allah azza wa jalla alikataa yale maneno waliomwambia Quraysh, yale maneno, yale mambo waliyotaka Quraysh, Allah azza wa jalla hakutaka hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala alipanga kwa hikma yake kwamba Tufail pamoja na hizi tahadhari zote bado atasikia maneno anayoyasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Muhammad hakuzungumza naye, bali Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwasali. Asema fasami'tu mimma kana yaqulu, nikasikia katika yale aliyokuwa akiyasema wakati yuko katika swala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema alipomaliza swala yake nikaondoka pale kwa siri, jamaa hawakuniona. Fattabatuhu, mimi kawa namfuata kinyume kinyume kwa siri siri, jamaa hawajui naelekea wapi, mpaka nikamwona alipoingia nikajua hapa ndio nyumbani kwake Makka. Fadakhaltu darahu, nikaingia nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kambishia. Alipofungua mlango nikajitambulisha nikamwambia ya Muhammad, mimi ni fulani bin fulani bin fulani. Lama qadimtu Makka, mimi nilipoingia hapa Makka,
hadharani qaumuka, watu wako hawa wa Quraishi walinitahadharisha nawe, wakaniambia maneno makali, wakaniambia maneno mazito kwamba nisipate nafasi yoyote ya kukusikiza, nisijipate, maana maneno yako ni maneno ya kichawi, yanamteka mtu akili na mwishowe mtu yule anakwenda kuleta tofauti na mfarakano baina yake na ahli zake na jamaa zake na watu wake na familia yake. Amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakin qultu fi nafsi, mimi nikajiambia katika nafsi yako, ya Tufail, ewe Tufail, innaka rajulun labibun sha'ir, ewe Tufail, ajiambia yeye mwenyewe nafsi yake, ewe Tufail, innaka rajulun labib, wewe ni mtu una akili zako, sha'ir, tena ni mshairi mkubwa, mjuzi wa mambo ya mashairi, maneno ya mashairi wayajua mno, fama yamna'uk min an tasma'a min, sasa ni jambo gani ambalo la kuzuia umsimsikize Muhammad bin Abdullah, fa in kana ma yaquluhu hasanan, yakiwa maneno anayoyasema ni mazuri, qabiltu, nitayakubali, mimi ni mtu na akili zangu, wa in kana qabihan, yakiwa ni maneno mabaya, maneno maovu, alimt, nitajua kwamba haya ni maneno mabaya, haya ni maneno maovu, nitayaacha. Kwa hivyo ndio maana nikaamua kwamba haya maneno ile walioniambia Quraysh niweke kando, hizi tahadhari walionipa Quraysh niziweke ubavuni, nifuate akili yangu inayoniambia kwamba mimi ni mtu aliye na akili, mimi ni mwanadamu, nimeumbwa na fahamu na naelewa maneno ambayo watu wanayozungumza, naweza kujua haya maneno ni mazuri kwa akili na naweza kujua haya maneno ni mabaya kwa akili Allah azza wa jalla alioniumba nayo. Na ikiwa jamaa waniambia kwamba huyu bwana ni mshairi, nitajua kwamba haya ni mashairi, maana mimi pia ni mshairi. Fa'rid alayya ma indak ya Muhammad, sasa ewe Muhammad bin Abdullah, mimi niko hapa mbele yako, hebu nipe haya ulionayo ni yapi, ambayo mimi nimeelezewa haya yote, tahadhari zote na warning na kila kitu, sasa nataka kusikiza mwenyewe kwa akili zangu, hebu niambie. Muhammad sallallahu alayhi wasallam kamwambia ka, falamma jalasa tala alayhi kalam Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuzungumza naye hata neno moja lake, bali alianza kumsomea Qur'an maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, aya baada aya, aya baada aya, aya baada aya, mpaka Tufail bin Amr ad-Dawsi alimwambia inatosha ya Rasulullah, ma hadha alladhi qulta, haya maneno uliyosema si maneno ya mwanadamu, si maneno ya washairi, wala sijaona maneno yote mabaya ambayo yale niloelezewa na Quraysh, innahu la sidq, haya ni maneno ya ukweli, wa innahu la hasan, na haya ni mambo mazuri, wa inni qad shahidtu bi annaka Muhammad bi annaka rasulullah ba'athaka Allah subhanahu wa ta'ala ila annasi kafa, na mimi nimekwisha kutamka shahada, nimekubali ya Rasulullah kwamba wewe kweli ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Akatamka kalimatu shahada pale pale mbele ya Mtume Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Alipomaliza kutamka kalimatu shahada, kabla hajaondoka kufunga safari kwenda zake, akamwambia ya Rasulullah, inni rajulun muta'un fi qaumi, ya Rasulullah, mimi ni mtu ambaye kule kwetu ninakoishi na watu wangu ni mtu ninayesikilizwa, ni mtu niliye na hadhi, niliye na daraja, nikisema watu wanafuata, kwa hivyo mimi nataka nende unipe ruhusa, nende nikawaite wale watu wangu wote katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala.
maana wale wako bado katika upotofu ule ambao mimi nilikuwa nao. Lakini kuna jambo ambalo nataka kuliomba kwako ya Rasulullah. Tume alayhi salatu wasalam akamwambia wama hu At-Tufail bin Amr, akamwambia an tad'u Allah li an yaj'ala li aya. Naomba umuombe Allah azza wa jalla anijalie niwe na alama. Niwe na alama. Takunu aunan li. Alama ambayo itakuwa ina usaidizi kwangu wakati nenda kwa watu wetu kuwalengania katika kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwalengania katika Uislamu. Mtume alayhi salatu wasalam pale pale akaomba duha. Akamwambia kumwombea Allahumma ja'al lahu aya. Ya Rabbi, mjalie aya, mjalie alama. Tufail bin Amr akaondoka. Akashika safari yake ya kurudi kwa watu wake kwao walikotoka. Asema falamma balaghtu thaniyata. Katika safari yangu ya kurudi nilipokuwa nishakaribia kuingia kwa watu wetu, nimefika katika sehemu ambayo ni barabara inayopita kati ya majabali mawili inaitwa Thania. Nateremka sasa kuingia kwa watu wangu, ilikuwa ni wakati wa usiku. Asema faja'ala Allahu li aya. Allah azza wa jalla pale pale akajalia aya, ikaanza kuonesha pale. Aya yenyewe ikawa ni al-misbah fi wajhi au baina ainaya. Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia alama. Alama hiyo ikawa iko juu ya bapa lake, alama ya mwangaza, alama ya nur ikawa inatoka katika bapa lake. Akaiona alama ile Tufail bin Amr, akajua hii ndio ile dua niloiomba kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume alayhi salatu wasalam kamwomba Mola wake, ndio hii nimepewa. Lakini alama hii At-Tufail bin Amr ikamtia hofu. Akamwambia Mola wake, ya Rabb, ewe Mola wangu, inni akhsha an yaqulu innaha muthla. Ya Rabbi, umenipa alama ya kwamba bapa langu la uso linatoa nuru, linawaka mwangaza, aliye mbali anaona kama kuna nuru inakuja. Wakati wa usiku bapa linawaka nuru na mwangaza unaumulika. Akamwomba Mola wake, akamwambia, ya Rabbi, alama hii umenipa, lakini nakhofia kwamba watu wangu wasije wakasema hii ni muthla, hii ni adhabu. Mimi nimepewa kwa sababu ya kuacha mila zao na itikadi zao na dini yao. Ndio maana katika bapa langu la uso kukotokea mwangaza huu ni jambo ambalo sio la kawaida. Akamwomba Mola wake Tufail, akamwambia faj'alhu Allah subhanahu wa ta'ala, nakuomba uijalie nuru hiyo, ujalie mwangaza huo fi ra'si sauti, iweke katika bakora yangu hii nilionayo. Allah azza wa jalla pale pale akautoa ule mwangaza, ile nuru katika uso na bapa la Tufail, akaliweka katika ncha ya bakora ya Tufail. Ikawa Tufail bin Amr ad-Dawsi usiku anatembea bakora yake katika ncha inaomulika mwangaza pana kabisa, watu walio mbali wanaona mwangaza ule. Mambo ya ajabu. Asema fa asbahtu. Asubuhi ikiingia nikaingia kwa watu wangu, nikafika nyumbani kwangu, nikalala asubuhi yake. Kulipopambazuka
mtu wa kwanza niliyekutana naye ni mzazi wangu babangu. Aliponiona akanisalimia na nikamsalimia, lakini nikamwambia ilaika anni ya abati, kaa kando na mimi ewe babangu. Babake akamuuliza walimadhalik ya bunai, kwa sababu gani waniambia ilaika anni, mbona wanifukuza waniambia kaa kando? Tufail akamwambia fa inni lastu mink walasta minni, mimi kuanzia leo si katika wewe na wewe si katika mimi. Tuko barabara mbalimbali, tuko njia mbalimbali. Walimadhalika ya bunai, kwa nini unasema maneno hayo ewe mwanangu? Amwambia inni amant wattabatu dina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mimi nimeamini na nimefuata dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babake akamwambia ya bunayya, ewe mwanangu, dinuka, dini yako hii unayoitaja hivi sasa, dini ndio ishakuwa dini yangu. Tufail bin Amr pale pale alijawa na furaha katika moyo wake, alijawa na tumanina kubwa katika moyo wake na furaha ya ajabu. Akamwambia babake fadhhab ya abati, basi ewe babangu nenda ukaoge. Faghtasil watatahhar watahhir thiyabak, nenda kaoge, kajitakase, kajitahirishe, katahirishe nguo zako. Thumma itini, alafu uje. Fa uallimuk, nikufundishe ma alimtu, yale ambayo nimeyajua kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babake akiondoka kwenda kujitahirisha akutana na mkewe. Mkewe akija kwake amwambia ilaiki anni, ewe mke wangu kaa kando na mimi. Mwambia wali madhalika bi abi anta wa ummi, kwa nini waniambia hivyo? Amwambia falastu minki walasti minni, wewe kuanzia leo si katika mimi na mimi si katika wewe. Lima, kwa nini waniambia kwamba mimi si katika wewe na wewe si katika mimi? Amwambia fa innahu qad farraqa bainana al-islam, kuanzia leo hii Uislamu umekwisha kufarakisha baina yetu mimi na wewe. Mimi ni Muislamu, wewe ni mushrika. Dini zetu haziruhusu kuanzia leo wewe kuwa ni mke wangu. Mkewe akamwambia Tufail, ya Tufail, dinuka dini, hii dini unayoniambia hivi sasa ishakuwa dini yangu, hiyo ndio dini yangu ya Uislamu kuanzia sasa. Tufail bin Amr akamwambia mkewe kadhalika, basi nenda kajitahirishe, nenda kajitakase, uje nikufundishe yale ambayo nimeyasoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutoka pale Tufail sasa amemaliza kazi yake ya da'wa kuanzia nyumbani kwake, maana hapo ndipo kianzilishi cha da'wa kinaanza nyumbani. Wa andhir ashiratakal aqrabina, katika da'wa, katika indhar, katika mambo ya khairi, katika mambo yote ya da'wa, watu kwanza inatakiwa waanze na watu wa nyumbani. Ndivyo alivyofanya Tufail bin Amr radhiyallahu anhu, akatoka nje sasa, akaanza majirani, akaanza kuingia nyumba baada ya nyumba katika kabila lake lote la Daus. Lakini hidaya inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanazuoni wa sira na tarikh kina Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi anasema kazi hiyo aliifanya kwa muda kidogo, anakwenda huku akirudi hivi, aingia nyumba hii atoka nyumba hii kila siku. Lakini watu wa Daus kabila lake na watu wake wote walikataa kumsikiliza, isipokuwa mtu mmoja peke yake ndiye aliyekubali da'wa ya Tufail bin Amr katika kabila la Daus. Na mtu mwenyewe ni mtu mkubwa sana katika Uislamu, mtu mkubwa na adhimu katika tarehe na sera ya Uislamu, naye ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abdurrahman
Ad-Dawsi. Abu Huraira radhiyallahu anhu ndiye mtu mmoja pekee katika watu asiokuwa kabila asiokuwa familia ya Tufail bin Amr. Jambo lile lilimudhi sana Tufail bin Amr. Kuona kwamba watu wamekataa da'wa ya Uislamu. Watu wamepinga da'wa ya Uislamu. Pamoja na kuwaonesha alama, pamoja na kuwaonesha kuwasomea baadhi ya Qur'ani aliyoisikia na kuihifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hawa peke yake ndio walioamini. Tufail bin Amr radiyallahu anhu. Jambo hili lilimtia huzuni kubwa. Lilimkasirisha mno mpaka akaamua kufunga safari kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mji wa Makka. Tufail akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 7 uliofuata wa Hijria. Yeye alikuja mwaka wa 6 kabla ya Hijra. Mwaka wa 7 akaja ule mwaka uliofuata, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, inni da'awtu qaumi, mimi nimewalingania watu wangu, nimewaita katika Uislamu, fa'abta'u alayya, lakini naona kwamba ni wazito mno katika kukubali da'wa ya Uislamu. Sasa kuna jambo zito analitamka Tufail mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama akimwambia, ya Rasulullah, fad'u Allah alaihim, ewe Mtume wa Allah, kwa vile hawa jamaa nimewalingania, nikawalingania, wakakataa kunifuata, wakakataa kunisikiliza, kwa hivyo naomba uwaombee Allah azza wa jalla waangamizwe. Wamekataa dini ya Uislamu. Wamekuwa wazito kukubali da'wa ya Uislamu. Ya Rasulullah, fad'u Allah alaihim, na kuomba utie dua kwa Allah azza wa jalla waangamizwe wote. Isipokuwa wale walioniamini, wale walionifuata, wakamwamini Allah azza wa jalla na mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono. Katika musnad ya Imam Ahmad bin Hanbal imekuja kwamba katika safari ile alikuwa anafuatana na Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira anasema, faqultu fi nafsi, nilipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallama ameinua mikono, nikasema, halakal qaum, watu wote washangamia kwisha. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hamna atakayesevu, hamna wa kusalimika. Lianahu duaun mustajab, ni dua ya kuitikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponyanyua mikono aliomba akisema, Allahumma hdi dawsan, ya Rabbi, ewe Mola, na kuomba uwaongoze, uwahidi, wape hidayah watu wa Daws, waati bihim, na uwalete hapa kwangu niwaone. Subhanallah, ma hadhi rahma, ma hadhi shafaqa min an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam li ummatihi. Jamaa wamekuja kuomba watu kuangamizwa, lakini an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yad'u Allah azza wa jalla lahum bil hidayah, anawaombea hidayah. Akamwambia Tufail, farji, mimi nishaomba dua, wewe rudi kwa watu wako wa Daws. Fad'uhum ila al-Islam, nenda ukawalingania katika Uislam. Warfuq bihim, na uwe na upole nao. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin
الى يوم الدين اما بعد ايها الاخوه الكرام هي ني تاريخ فوبي ambayo tumesoma ya Tufail bin Amr ad-Dawsi radiyallahu anhu wa arda wa ani sahabati jami'an baada ya kupewa maagizo na mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi kwa watu wake kwenda kuwalingania katika Uislamu akarudi at-Tufail bin Amr kwenda kufanya kazi ya da'wa na kuwalingania watu wake katika Uislamu. Kisa cha Tufail bado kinaendelea katika sehemu iliyobakia pamoja na mafundisho, pamoja na fawaid, pamoja na ibra na mauidha mengi ambayo yanapatikana katika kisa hiki. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na uhai na fursa wakati mwingine kuja kuweza kuendeleza na kubainisha na kusherehesha yaliyobakia katika kisa hiki, na muhimu zaidi kutaja yale zile fawaidi na zile ibra na mafundisho ambayo yanatokamana na kisa cha kusilimu kwa Tufail ibn Amr ad-Dawsi radhiyallahu anhu. Kwa sababu ya kumalizika kwa wakati, hatutaweza kuyakamilisha haya yote katika khutba hii. Tunamwomba subhanahu wa ta'ala atujalie min al-hudat al-muhtadin min ad-da'ina ila al-islam mimman yad'u ila al-islam bi al-qawli al-khalis wal-amali al-khalis innahu sami'un mujibu ad-da'wat allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wa al-afafa wa al-ghina allahumma a'izz al-islam wa al-muslimin wa adhill ash-shirka wa al-mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wa salli allahumma wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyina muhammad. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote ila Allahi wa rasulihi fana Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.